sumulikyo monene boda boda sinse ya Kenya nemaya kinywa nubuyo kuliyikiru kia obunyakirugo ase ebungose asinsemo ya Nyamira ikirukia boda boda niko bono banya ribago kwa nabuna bono EOBC kusabatineli ba boda boda ase kaunti Nyamira anenili mekantebuna executive niko bono bata yororo kwa bono kwa ringana barabu niko bono bara lili kuna chobi usi echo niko chire posa ase bono baburi badiba uchukulie biruge vyo ase kaunta Nyamira kukora chikampeni chiyabo ase omorembe niko baya kwa naya anene karobaika ase obisi yomo county commissioner we county ya Nyamira. Katika mkutano wetu wa leo kuna mambo kadhaa ambayo tumekubaliana ya kwamba uchaguzi wa Nyamira utaweza kufanyika siku ya tarehe 20 mwezi wa 6 na wanaopigania kiti cha uongozi wa kaunti wakiwemo ni candidate watatu tumeweza leo kuwapatia rasmi na kuunda kamati husika ama election board ambayo itaandaa uchaguzi huo na kuweka mkakati haswa ambayo itawasaidia wahusika hao kuweza kujitahidi na kugombea kiti bila kugombana. Katika makubaliano ambayo tumekuwa nayo tumeelewana ya kwamba toi wana muna chikura chiko chiko waku, chire jesta chiko chiko tumiwa, finali ntua loosie board ya bando 11, na anina boi kia secretary jene yetu kulingana na machikari ya BAK, ebi logo BAK county yetu muna wanyakiro uwe county, ubo turesara, ubo secretary nini, uchakalero na mbia badi clear advocate, unde wensi utakete kuruwa nobe na chairman yeste, jota yete kirogi ubo secretary, ube nomo chairman uwe ward, nore furi kuruwa ne kirogi kende kionsu. Abantu wito wanyamira noti, wanyamira saudi, wanyamira ugetutu, masaba. Bali gele libi yomora yora chikuchiku wakonya tali abantu bali bako chikuibera abana boda boda chi stage guetana no bachole bako karaba bore ru isirini ru zarazini ikina kintu ntaita abana boda boda bali gele li egere amagendero akoru Nyamira e body nare gueta kire stage efel fainga stage yenero eyeteyo na ndine nare guchitina chikura asiri tukolerero twanyole ndorunga ACC na bali dina chikura.